Tuanduka mambo. Kwa sana madamu. Nisaidie mati ya chupa ndogo. Ni pesa ngapi? Ni 50. Sawa, nisaidie. Sawa, kidogo hata nikutolee. Sawa. No. No. Allah. No. No. Allah. Do you mind your customer? Hii jua ni kali. Yenyewe inahitaji kama maji baridi. Hey, na hii maji yake. Maji kuna shida gani? Kwani ni ya kisima, mimi nasikia hii maji si tamu. Ai, maji si tamu. Alafu tena, kwani hapa kwa kusili umeweka gamu kwa nini? Maji ina shida gani? Maji ya chupa. Inaona chungu. Sasa madam, kwani ni njaa ulikuwa nayo ama ni kiu? Kuna gani nilikuwa nayo ni kiu, lakini sasa hii maji mimi inanishangaza na tunauza 50. Hii maji siwezi lipa, hii maji ni ya kisima. Hiyo maji ni filtered. Wewe unajua umezoea kanjo. Mimi siwezi lipa maji ya kisima. Madam, hata aje seal na seltape. Hizi seltape. Yes, ni seal. Hizi ni seal ya kampuni. Wewe maji ukinunua kwa duka unaona kile kile. Kwani uje kunywa maji ya chupa? Sasa wewe chupa inafunikwa na salt tape. Hii ni salt tape for sure. Wewe uone ni salt tape. Madam, usikue. Hii siwezi lita. Sasa nasali umemaliza kukunywa maji na unasema ulipi? Maji ya kisima unaniuzia. Hii maji wewe uone ukala. Wewe unanunua unaenda unachota kwa kisima unataka kupata faida kwa hiyo. Wewe umezoea maji ya mfereji, lazima ulipe hiyo. Sali umemaliza maji. Lakini lazima wajui. Stoki niko na madeni mingi sana. Ngoja nijazie, kuna mwingine atakuja achukue. Mtu hata ako na test ya maji iko na test.